kae poa sasa una sina nimeka poa na usinikeke kwa live kwenda tunaenda live unajua naweza kosa kurekodi kitu sukae tutakula na usinishautie twende live acha ujinga ndio tuko live. Hi guys, it's Wajesus Family here, and it's in the afternoon. Rav, napeleka Rav Sarun, na mimi niende kunyolewa kwa kinyozi. Rav, we Rav, ananichekeshaga sana. As you also say that is Wajesus Family here, kama kawaida. See you, and remember to subscribe. Click the notification bell. Bye. Kama uko unataka kwenda live ungesema. Sasa unakaaje uko gloomy?